Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, wana mangulingwa, tunaendelea tena na somo letu pendwa la tiba za asili kutokana na miti shamba, kutokana na dawa mbalimbali ambazo dawa hizo zinatokana sana na miti shamba au miti asilia, miti ambayo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye kujua ndani yake katika hiyo miti ametia nini. Tunachofanya sisi ni kuelezea hii miti, lakini wakati tunaeleza hii miti tunaitakidi kwamba mwenye kuponyesha au mwenye kuponya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na si yoyote yule. Mwenye kuponesha au mwenye kuponya ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na si yoyote yule. Sasa basi, awali ya yote ni kuombe tu, kama bado hujasubscribe usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kusubscribe hapo chini, kisha bonyeza makengele, weka all notification ili mtu wa kwanza apate video zetu pindi pale tunapozituma na kuziweka mtandaoni. Asante sana. Ndugu zangu, jina langu naitwa Dr. Manguringwa na leo tupo hapa kwa ajili ya kuleta somo fupi sana, somo ambao ni nzuri sana kutokana na faida za huu mti unafahamika kwa jina la mti uliopigwa na radi. Mti uliopigwa na radi. Huu mti uliopigwa na radi ni mti wa design gani? Au ni mti wa aina gani? Je, kuna mti ambao moja tu unaitwa mti uliopigwa na radi? Hapana, haina maana hiyo. Huu mti uliopigwa na radi unaweza kana ukawa ni mti wowote ule. Unaweza kawa ni mwembe, unaweza kawa ni mkorosho, unaweza kama karatosi, unaweza kawa ni mkunazi, unaweza kawa ni mti wowote ule. Ili mradi uwe ni mti ambao radi umepiga katika huo mti. Ishipo hivi. Kuna hili miti ambayo kuna baadhi ya sehemu radi huwa zinapiga sana. Na radi zinazopiga, manake asili ya radi huwa inatoa moto. Ingawaje katika hii radi tuliwahi kufundishwa na wazee wetu, wengine wanasema ile radi ni kiumbe. Radi ni kiumbe. Na kuna baadhi ya watu wanasema hapo zamani walishawahi kubahatika wazee kuviona hivi viumbe. Wengine wanasema vinafanania na mfano wa mbuzi au mnyama mithili ya mbuzi au mithili ya kondoo, lakini anakuwa na kucha ndefu sana. Lakini wanasema kwamba radi ni mnyama, na ndio maana akipiga sehemu huwa anapasua kabisa. Lakini mnyama huyu yupo anambatana na moto. Falillahi alhamdu, tumesikia hivyo, lakini wallahu aalam, Mungu ndiye mwenye kujua. Sisi tumezoea kuona kwamba radi ni kitu ambacho kinatokana na moto, lakini kinarandana sana na sauti. Radi ni kitu ambacho kinatokana na moto, kinaonekana ni moto, lakini kinarandana sana na sauti. Lakini pia kati ya radi na sauti kinachoanza kutoka ni kitu gani? Kati ya radi na sauti ambao ule mwanga wake, lakini pia pamoja na sauti, cha kwanza kabisa ni ule mwanga. Ndio maana tunasema kwamba ule mwanga wa radi ukifanya fya umeshapita, maana yake ni kwamba hapo radi imekukosa. Ukiona radi mpaka inatoa sauti, tambua radi ishapita hapo. Sawa? Tambua radi ishapita. Kwa maana kwamba ile mwanga tayari ushatangulia, alafu sauti inakuja nafuatia nyuma. Nadhani mnielewa vizuri. Sasa kuna hili miti, miti ambayo huwa imepikwa na radi. Hii miti huwa ni tiba kubwa sana. Hii miti huwa ni tiba kubwa sana. Kuna watu hutumia miti hii iliyopigwa na radi katika hali ya kutibia watu. Kuna watu hutumia miti hii iliyopigwa na radi kwa ajili ya kukinga miili yao. Kuna watu hutumia miti hii iliyopigwa na radi kwa ajili ya kukinga dhidi ya chimorati. Kuna watu hutumia miti hii iliyopigwa na radi kwa ajili ya kulinda au kukinga miji yao, mashamba yao au vyovyote vile. Lakini jinsi ya kutumia hii miti ya radi iliyopigwa na radi, kuna jinsi tofauti tofauti. Baadhi yao, wale ambao wenye kufanya tiba hizi, hutumia huo mti wa radi kuchanganya na dawa zingine au kufunga pamoja na miti mingine au kufunga pamoja na dawa zingine. Lakini baada ya hapo kuna cha kunuizwa na kunuizwa, kuna cha kufanya na cha kufanywa, kisha baada ya hapo hiyo miti au hiyo dawa hutumiwa kuwekwa sehemu au tumia kupakazwa mtu mwenye kuhusika na tatizo fulani. Kwa hii ni faida ya hii miti ya radi au mti uliopigwa na radi. Ila kuna baadhi ya watu wengine, kama wewe ambaye unasumbula sana chumolete, kama unasumbua sana chumolete, unaweza katoka utafute ule mti ambao ulipigwa na radi. Kama wewe unasumbua chumolete, leo nakupa faida hii moja. Au ukiona kuna mtu anakusumbua sumbua sana, anakutisha sana,
basi nakupa faida hii moja. Na faida hii ukitumia insha Allah, ukitumia hii faida kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala, akamwomba Mwenyezi Mungu, kama mtu anakuuliza wewe kwamba atakufanya kitu kibaya, basi akifanya ubaya utamrudia mwenyewe katika kiwango ambacho ni kikubwa kweli kweli. Nenda katafute huo mti ambao ulipigwa na radi. Tafuta mti ambao ulipigwa na radi ambao unakuwa na asili ya kuungua. Sawa eh? Utapofika katika ule mti uwe na sadaka. Kuna watu ambao kuna vitu hawafahamu tu. Hii miti nisilivyo hii, unapofika katika ile miti hakikisha uwe katika hali ya usafi. Usiende katika mti hali ya kuwa na janaba. Usiende katika mti hali ya kuwa ni mchafu mchafu. Usiende katika mti hali ya kuwa hauna hata sadaka yako. Katika hii miti iliyopigwa na radi, hata kama mti umeshapigwa na radi, ule mti chini kutakuwa kuna viumbe, kuna siafu, kuna vijidudu vinakaa vinatembea katika ile mti. Sawa? Sasa chukua nafaka yoyote ile, kaimwage katika ile sehemu. Lakini baada ya kuimwaga hiyo nafaka, omba dua yako kwa Mwenyezi Mungu kwamba, ya Rabbi, hakika wewe huu mti umepiga na radi, wewe huu ya Rabbi, radi hii imetoka katika amri zako. Malaika wapo, malaika wanaishika hii radi na kuelekeza radi ipige sehemu fulani. Kama mti huu umekaushwa na hii radi, basi Mwenyezi Mungu nakuomba, yoyote yule anaendana mimi kwa uchawi, kwa ubaya, kwa chochote kile, jinsi ninavyotumia dawa hii kwa jambo langu kadha, jinsi ninavyochukua dawa hii nikachanganya na dawa hii, na kuomba ninapotumia dawa hii, yoyote atakayekuja kwa ubaya, atakayekuja kwa shari, basi mkaushe kama mti huu ulivyokauka. Kuna manuizo mengine sitaki kuyaweka, kuna mtu mwingine kuvelezea kwa ajili ya kulinda heshima ya kitabibu. Lakini mfumo halisi ulivyo, utanuiza vya kunuiza, lakini kuna vingine vya kuchanganyia. Then baada ya hapo, hiyo dawa utakuwa unaitumia kwa matumizi maalum. Hiyo dawa kama unatengenezewa au kafungwa nayo hiyo dawa, maana kufungwa ni kwamba ukapakazwa katika sehemu za mwili wako, au wala hasha ukaambiwa tumia kadha. Ukitoka hapo, kama kuna mtu ambaye ana uchachu mwoleti, hataweza kuchukua, na atapata kipigo moja kibaya sana. Na kama kuna mtu anafanya mchezo wa kucheza kichawi, kisihiri, basi bala lake talone mwenyewe, wallahu aalam. Kwa hii ni faida ya huo mti uliopigwa na radi. Ni mti mmoja mzuri kweli kweli, ni mti mmoja wenye faida nyingi sana. Kama unataja maelezo kamili, tutafute namba zetu hizo hapo chini, kwa sana nasi tutakupa mrejesho ule kwa mzuri zaidi. Lakini kumbuka, elimu haitolewi bure. Unaponifuata inbox, tambua elimu haitolewi bure. Itabidi ugharamie ili mwisho wa siku ujue uchungu wa elimu. Elimu kipewa bure, hutoijua thamani yake na uchungu wake. Lakini pia katika mfumo wa aina hii, ninachokuomba, tengenezeni hizi dawa kwa kutarajia raza Allah subhanahu wa ta'ala. Muombeni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tafuta mti uliopigwa na radi. Kuna vitu vya kufanya vingi sana. Kuna mafuta fulani nitaelezea, mchanganyiko wa mafuta maalum. Unachukua na hivi vitu ambavyo vimepigwa na radi, unachanganyia mule, alafu kuna dua ya kusoma, utaisomea ile mafuta. Then baada ya hapo, mafuta tumia kwenye kupaka. Alafu naambia kuna mshenzi katika washenzi wa kishetani, kijini ya binadamu, kama utaweza kuchezea, kusogelea. Ni dawa nzuri sana katika hali design hii, kutokana na hii miti iliyopigwa na radi, lakini pia na mafuta maalum ambayo yanachanganywa, lakini pia kuna kisomo maalum huwa tunakisoma katika haya mafuta. Kama utahitaji mafuta kama kinga kwa ajili ya kutajaza Allah subhanahu wa ta'ala, wasana sana namba zetu zipo hapo. Lakini pia ikumbuke kwamba hizi dawa zipo na tunaziuza kwa gharama nafuu. Ukizitaji wasana sana namba zetu ni hizo. Mwisho ni kuombe, kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe. Ahsante.